Yes, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Swahili Likapu, na kama wewe ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe na kutani on notification ili uweze kupata filamu zetu zote mpya tunazokusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa Swahili Likapu. Filamu yetu inaanza, tunamuona huyu bidada wa kuitwa Angeli akiwa barabarani anasimamisha usafiri ili afike anapokwenda. Kidogo tunamuona jamaa kuitwa Kalitiki na pikipiki yake, na ghafla pikipiki yake ikazima, na inaonekana hii ni namba A maana sio kwa kuzima huku. Kalitiki na yeye akawa anapiga mkono ili aweze kupata usafiri. Yule dereva bajaji akampita Kalitiki na kwenda kumpakia Angeli. Mwamba alisoma kinoma bae. Huyu dereva vipi? Kampakia yeye kwa sababu piskali au? Ila mshikaji akapata usafiri mwingine na ilikuwa lifti. Akiwa anaendesha pikipiki, kwa bahati mbaya mtandio wa Angeli ukaja kumfunika usoni na Mwamba akapata ajali. Na kwenye ile boda kulikuwa na maziwa, kwa mwenyewe alikuwa anataka alipwe pale. Binti kushuka kufuata mtandio wake, Mwamba ikabidi amwambie yeye ndo alipe, maana bila yeye wasingepata ajali. Angeli akasema, mimi hapa hela ya keshi sina, ipo kwenye kadi. Kalitiki akamwambia, kafate uje ulipe hapa. Binti akasema sawa, ila ile kuingia tu kwenye bajaji Angeli akala nyoya, kwa akamwachia msala mshikaji. Angeli akiwa chuo, si akamuona Mwamba na Kalitiki akamzuia, maana si unajua alimpiga tukio walipokutana mara ya mwisho. Sasa binti alipomuona akamwambia, wewe mbona unapenda kunifuatilia, umenifuata mpaka huku? Muda huo akujua kwamba mshikaji naye anasoma hapo chuoni. Asa pale akaja huyu Mwamba, huyu kibonge kulikweli kama tembo usicheke, tunachamba umbea tu mtu wangu, au sio? Na alipofika pale akaongea maneno mawili matatu, kisha akamwambia Kalitiki, oya utanikuta darasani, na kusepa zake. Angeli ndo akagundua kwamba mshikaji ni mwanafunzi wa iko chuo. Hapo ikabidi pale aanze kujiongelesha, niambie ile siku zile ilikuwa bei gani, mimi nitakulipa. Ila Mwamba akamwambia, wewe si unaishi hapa, tutaonana tu. Mshikaji kumuona binti kwa mara ya kwanza akamuelewa hapo. Hawa ndugu zetu wa Hindi hawa ndio wanatuchanganya mapenzi, sijui wanayachukuliaje hawa majamaa hawa, ila tuachie, maana wanasema mapenzi yamezaliwa Bombay, masongi kwenye majani, au sio? Basi Mwamba akajokotea jiko na ukaribu na binti Angeli ukaanza, na uzuri wote walikuwa wanasoma udaktari na wapo chuo kimoja. Ila upande wa pili kwa Kalitiki alikuwa mkorofi kinoma, na siku moja binti akamwambia kuna watu wanamsumbua. Kesi ya ngumi Mwamba si akaenda na bunduki, aliwafuata washikaji, aliwatembezea dozi kinoma mtu wangu. Yani usisubutu kabisa kumpiga manzi yake. Oya, utakuwa umejichanganya. Mara 10 ukutane na simba mwenye njaa kali kuliko ukutane na huyu Mwamba kwa demu wake, anakukanyaga vilivyo. Kwa hiyo washikaji wale waliingia kwenye 18 za Mwamba, walitembezewa dozi kinoma. Kutokana na lile tukio akapelekwa kituo cha polisi, na principal wa chuo akaenda kumwekea dhamana. Na walipofika chuoni akamwambia, hii ni mara yangu ya mwisho kukuwekea dhamana. Angalia Kalitiki, wewe ni daktari na jitahidi kuzuia hasira zako. Namna hii kweli mgonjwa unaweza kumsaidia akapona? Na Kalitiki akasema, nitajitahidi mzee kuzuia hasira zangu. Alafu swala la hasira zangu haingiliani na taaluma yangu. Ile ni taaluma yangu ya udaktari na masuala ya hasira zangu ni mambo yangu binafsi. Yule principal akamwambia, kutokana na hiki ulichofanya inabidi uishi hapa chuoni kwa miezi 2, hakuna kwenda nyumbani. Sasa kile kitendo cha Kalitiki kuwapiga watu Angeli alikisikia na akukipenda kiukweli. Akamwambia, kwa hivi unavyofanya wewe unadhani unamaliza tatizo, kumbe ndo unazidi kuzidisha tatizo. Kwani mimi kosa langu nini hapo? Wewe si ndio umeniambia? Nilikwambia sawa, ila sikukwambia uende ukawapige wale watu. Sikia Angeli, mimi siwezi kuona mtu anakudhalilisha alafu mimi nikakaa kimya. Wewe ni msichana mzuri na unastahili kuwa na mimi. Swala sio hilo Kalitiki, unashindwa kuzuia hasira zako. Kisha binti akaondoka pale. Binti ikabidi arudi nyumbani, akakutana na wazazi wake, wakasalimiana pale. Kisha usiku wakiwa anakula chakula na baba yake akasema, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona ni bora uolewe binti yangu, na umri wako unaruhusu kabisa. Angeli akaguna, kisha akasema, mimi tayari na mtu wangu na tunapendana sana, na wote sisi ni wanafunzi wa udaktari na tunasoma chuo kimoja. Baba yake akasema, mimi kuna mtu nishakuandalia kwa ajili ya kuolewa naye, na sio mtu unayeniambia wewe hapa. Angeli akakataa pale na kusema, baba, ndoa sio kama unavyofikiria wewe. Ndoa inahusisha watu wawili waliopendana, na mimi siwezi kuishi na mwanamume ambaye simpendi na simjui. Kisha akaondoka zake. Akiwa ndani katulia anafikiria vile vitu alivyomwambia baba yake. Na siku hiyo mvua ilikuwa inapiga kinoma. Ghafla bwana, binti hali ikaanza kubadilika, akawa anatetemeka kinoma. Kwa hali yake ikabidi aishwe hospitali.
Wakiwa kwa daktari Kalitik, daktari akasema binti ana matatizo ya ubongo na hiyo inatokana na kupata ajali mbaya kichwani au kupigwa na kitu kizito, na kwa tatizo hili linampelekea hali yake ya joto kubadilika. Joto likishuka sana anaweza kupoteza maisha ndani ya dakika 30 tu. Kalitik inabidi aulize pale, vipi daktari, anaweza kuishi? Ndiyo, ila hali yake ya joto inabidi maintain kwenye nyuzi joto 28 na kuendelea. Ikipungua hapo anaweza kupoteza maisha. Na wakaongeza na kusema, sijui kuhusu tiba yake, ila kwa dalili zake anaweza kuishi kama wengine, ila swala ni kumaintain joto lake tu lisipungue chini ya nyuzi joto 28. Kisha Kalitik akaenda kumuona Angel, na alipofika pale akawa anachukua simu yake kwa ajili ya kuwapigia wazazi wake na Angel ili aweze kuwajuza hali ya binti yao. Lakini Angel akamwambia, babangu hawezi kupokea simu yako kwa sababu nilikuchagua wewe na kukataa alichoniambia. Mwamba ikabidi sasa amhudumie binti, na alimhudumia binti mpaka kuwa sawa na kuruhusiwa nyumbani. Sasa nyumbani ikabidi ifungwe AC kwa ajili ya binti, maana si unafahamu hali yake ya joto haitakiwi kuwa chini ya nyuzi joto 28. Yani binti kama mtoto wa udongo, yani mvua haziwezi kabisa. Na kwa hali yake huyu binti kwa hapa Bongo inabidi akae pale pale, maana joto la pale kidogo inaweza kumsaidia pekee, ila tukimpeleka huko Njombe, Iringa, Mbeya, oya tutampoteza binti wa watu bure. Sasa Mwamba uamuzi ambao aliamua kuchukua ni kufunga naye ndoa kabisa, maana kutokana na hali yake jinsi ilivyo anahitaji kuwa karibu sana na watu. Ndoa ilifungwa pale kama ninavyofahamu bwana, watu wakapiga cha mtume sio poa, na yule BIG yule Big yule mshikaji wake Kalitik na yeye alikuwepo kama shahidi pale. Oya, achana na bia tamu mtu wangu, kama anavyosema Mario. Waindi wao wanakuambia ndoa tamu. Njoo uelewe mashairi ya Mbosso yanamaanisha nini. Penzi zito la Kalitik na Angel likaota mizizi baina yao. Na taarifa nzuri ikaja kwamba ugonjwa wa mkewe ufumbuzi umepatikana. Kwa inabidi waende Georgia. Safari moja kwa moja mpaka Georgia barani Ulaya. Na alipofika tu wakapokelewa na nyau kwanza. Sasa huu sijui ndio ushirikina, ila wakaachana naye na kuingia zao ndani, wakapanga vizuri nyumba yao, na Kalitik alipata kazi huko Georgia. Na pale nyumbani kwao kulikuwa na jirani yao mmoja mwenye asili ya Kihindi. Kwa binti akaenda kukutana naye, wakasalimiana vizuri kabisa. Kalitik alikutana na huyo daktari bingwa ambaye atamfanyia mkeo upasuaji, na daktari akamwambia tatizo la Angel linatibika na usiwe na wasiwasi kabisa kwa ajili ya hilo, na naamini kila kitu kitakuwa sawa na atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kalitik akamwambia yule daktari, lakini Angel mwenyewe yupo nyumbani. Daktari akasema hapana, hiyo sio sahihi. Yeye kumwacha nyumbani ukizingatia hali yake anahitaji usimamizi wa karibu, na huyo Amali atakusaidia kwa chochote. Akiwa anarudi nyumbani, si akakutana na yule paka yule alowapokea akiwa amekufa. Na usiku wakawakaribisha majirani zao kwa ajili ya kupata chochote kitu, na ilikuwa familia ya watu watatu, mke, mume na mtoto wao wa kike, na maandalizi ya matibabu ya Angel yalikuwa yanaendelea. Na ripoti ya vipimo vya binti ikawa nzuri pale, kwa anaweza kuendelea na hatua inayofuata. Kwenye hiyo hospitali atakayokuwa anafanyia kazi Kalitik muda huu akakutanishwa na madaktari wenzake, na kwa bahati nzuri alikuwepo muhindi mwenzao, na yeye ni daktari wa hapo hospitali na wanaongea lugha moja. Basi majukumu yakaanza pale vizuri. Usiku wa manane Kalitik akiwa amelala akaamshwa na makelele ya kuvunjika kwa kitu. Ikabidi Mwamba aende haraka kuangalia kuna nini huko, maana asije kuwa mkewe kazidiwa. Ila ile kufika anamkuta mkewe akiwa anaogopa kinoma na kumuona nyau ama yule paka yule ambaye Kalitik alimwambia mkewe kwamba yule paka amekufa. Mwamba akajitetea pale na kumwambia huenda akawa ni paka mwingine. Wakaachana naye na kwenda zao kulala. Kuna yule daktari wa kike, na ukimwangalia vizuri kama anammendea mshikaji hivi, na akamuomba ampeleke nyumbani. Akampeleka mpaka nyumbani, ila Mwamba kwa wema tu akamwambia aingie ndani angalau apate hata kikombe cha kahawa. Ila binti alikataa pale na kosepa zake. Kumbe mkewe lile tukio aliliona, ila akaamua kupotezea. Lakini ingekuwa kibongobongo, oya kingewaka hapo mtu wangu. Na binti yetu kwa kuzingatia afya yake, akiingia hata kwenye gari anamwambia dereva yule wa Uber awashe AC na aweke joto kuanzia nyuzi 28 na kuendelea. Siku moja Kalitik akiwa anaenda kazini akamwona yule mtoto wa jirani yao amedondoka na baskeli na ameumia kinoma. Ikabidi sasa amtibie pale, maana si unajua tena Mwamba ni daktari. Na Kalitik na mkewe walikuwa na utaratibu wa kuandikiana ujumbe na kuweka kwenye TV. Siku moja yule mtoto wa jirani yao yule alienda kwa Angel na akamwomba msimulie story ya mapenzi kati yake na Kalitik jinsi ilivyoanza. Binti kakuwa kataka sasa Angel ndani apinge, na akaanza kumsimulia pale na kumpa umbea. Bwana, mimi na Kalitik aliniita ufukoni mwa bahari na kuanza kuniambia ananipenda.
Na siku hiyo Mwamba alitumia swaga zote ili aweze kumshawishi binti. Oya, wanaume wenzangu, hakikisheni amfeli kwenye hiki kipengele wanangu. Kama hujui, sikiliza hata nyimbo za Mario na Mbosso, au sio? Akiwa anaendelea kusimulia, yule Gita yule akaitwa na mama yake na story ikaishia hapo. Sasa Angel akafungua friji, kachukua chungwa na kuanza kumenya pale. Ghafla bwana, hali yake ikabadilika. Kumbe kile kitendo cha kufungua friji na kushika chungwa la baridi, ile baridi ikamuasili, na si unajua Angel ni mtoto wa udongo, kwa hiyo akazidiwa pale kinoma. Kalitiki alivyorudi kazini anamuita Angel ili amletee kahawa, anashangaa kimya, binti hata itiki. Ila kuangalia pembeni akamuona binti akiwa chini yupo hoi. Mwamba alichanganyikiwa kinoma pale na ikabidi afanye sasa utaratibu wa huduma ya kwanza. Kila akifanya anaona binti hali tete. Mwamba akaona huyu si mke wangu bwana, ngoja nimpe joto la kiutu uzima. Wazee wa D2 nadhani mmenielewa hapa, au sio? Siku moja wakiwa nyumbani pale walitembelewa na rafiki yao toka huko India na walisoma wote chuo kimoja. Kule kazini Kalitiki kuna mgonjwa alikuwa anafanywa operation na Kalitiki ni miongoni mwa madaktari kwenye operation hiyo. Na muda huo sasa hali ya hewa ilikuwa sio nzuri, radi inapiga kweli kweli, na ukiona dalili kama hizi ujue sio muda mvua itaanza kunyesha. Baada ya ile operation akapokea simu kutoka kwa rafiki yake na kumpongeza kwamba operation imekwenda vizuri, lakini akamkumbusha kumwangalia Angel maana yupo mwenyewe na hali ya hewa sio nzuri. Baada ya kukata simu Mwamba akafikiria pale, akaona ngoja nifanyie kazi, ila kila akimpigia simu Angel apokei, mpaka akiwa njiani anampigia simu Angel akupokea simu. Ile kufika nyumbani akamkuta Angel amejifunika mashuka. Ile kumgusa tu Angel akadondoka. Oya, uwezi amini, Angel alifariki mtu wangu. Baada ya kile kilichotokea kwa mkewe, Mwamba aliishiwa pawa kiukweli, ukizingatia alikuwa anampenda sana mkewe. Oya, sio poa mtu wangu. Na nyumbani kwa Angel kule wakapewa taarifa kwamba binti yao amefariki na mzee akaruhusu binti aweze kuzikwa. Na binti akazikwa, ila kwa mshikaji Kalitiki oya ni stress tu. Yeye na pombe na yeye na sigara na yeye. Yaani kila akimfikiria mkewe ni kama anatonyesha kidonda kibichi. Mwamba kilio tu. Baada ya miezi miwili pale nyumbani walikuja marafiki zake na wakamkuta Mwamba yupo tungi kinoma hata ajielewi. Ikabidi wamwagie maji. Na wakiwa ndani yule Bigi akamwambia, unajua mimi nimepitia haya nilivyokuwa mdogo. Baba yangu alifariki na kuniacha na mama, lakini siku moja nikapokea taarifa na mama yangu amefariki. Ndio maana nikafanya maamuzi ya kuwa daktari ili kusaidia watu. Na hiki kilichonitokea mimi ni sawa na Angel kwako wewe. Kisha Bigi akaondoka pale. Na yule rafiki yake mwingine akamwambia, Angel uko alipo hatakuwa na furaha ukiwa wewe upo kwenye hali hii, na hii sio njia ya kusolve tatizo, zaidi unajiongezea matatizo. Mwamba ikabidi sasa aufanyie kazi ushauri wa marafiki zake. Akaanza kwenda jimu kufanya mazoezi angalau kupunguza mawazo na kujiweka busy na kazi. Ila kila akipita maeneo aliyokuwa anakaa na Angel, oya huwa anamkumbuka kinoma mkewe. Siku moja aliporudi nyumbani amejichokea zake, si kwenye TV akaona vile vikaratasi alivyokuwa anaandikiana na Angel. Mwamba akakichukua akaenda kuangalia na vikaratasi vingine ambavyo Angel alikuwa anaandikaga. Oya vilikuwa vinafanana kila kitu. Kalitiki akiwa kazini sasa stress mtu wangu, anaona vikaratasi kila kona. Akaona usinitanie wewe, akaenda kumwambia rafiki yake, ofisini kwangu kuna vikaratasi vya Angel kila kona. Rafiki yake ikabidi aende kuangalia, ila alivyoingia ofisini pale hakukuwa na kikaratasi chochote. Huyu Mwamba vipi, kaanza kupagawa nini? Sasa wakaeka kikao kujadili swala lile. Imekuwaje tena? Angel ashakufa na watu wameshamzika, lakini bado mambo aliyokuwa anayafanya yanajirudia. Wale marafiki zake walikuwa wamwamini mshikaji. Ikabidi usiku waende naye nyumbani ili wakaone kama ni kweli au Mwamba kadata tu. Kweli nyumbani pale kwanza likaanza vibe la kunywa. Watu walipiga hapo sio poa mtu wangu. Na ilipofika muda wa kulala, kuna rafiki yake mmoja alilala sebuleni. Mwamba akiwa anajiotea zake akaona kama kuna mtu kapita hivi na usiku wa manane. Ikabidi afuatilie, na kesho yake sasa akaenda kuwasimulia marafiki zake kile ambacho alikiona usiku alipokuwa kwenye nyumba ya Kalitiki. Na wale marafiki zake wale walikuwa hawamwamini, wanaona huyu naye yule tu kama Kalitiki, mauzauza yatokee wapi? Mbona sasa tujaona hayo mauzauza? Yule daktari wa kike yule akampeleka Kalitiki nyumbani kwake na akaomba apate hata kahawa. Mwamba akakubali, ila akasema kahawa hii naenda kutengeneza mwenyewe.
Binti akiwa anaendelea kutengeneza kahawa akahisi kama kuna kitu hivi kimepita nyuma yake. Muda huo Kaitik yupo zake chumbani kwake, ghafla akasikia kelele huko, ikabidi aende kuangalia kuna nini tena, au mauzauza ameanza kutokea. Ile kufika tu akamkuta yule bidada yule yuko chini haelewi. Kifupi alizimia, akambeba kwa ajili ya kumpa hata huduma ya kwanza, akamwagia mpaka maji, ndo binti akaamka. Ila binti alivyoamka akasema, we usinitanie, ngoja nitarudi, hii nyumba sio ya kawaida hii. Kaitik akiwa haelewi pale anapiga zake mma, alikuja binti yake jirani yao yule, na yeye akamwambia ngoja nikaandae kahawa. Akiwa anaandaa kahawa, ghafla bwana akahisi kama kuna kitu nyuma yake. Ile kugeuka hajaona kitu chochote, mara ghafla binti kama akaingiliwa na kitu na akaanza kufanya vitu kama alivyokuwa anafanya Angel. Mwamba akawa haelewi pale, akaona mbona hii kesi tena, ikabidi amstue pale binti. Ile kumstua kwa kumshtukiza, binti naye akazima ghafla pale, akamwamsha tena na kumwambia mama yako anakuita, inabidi uondoke sasa hivi hapa. Sasa matukio yote yale yalotokea, Mwamba akaunganisha doti, akaona hapana, akampigia simu principal wao wa chuo yule na kumuuliza hivi mtu akifa anarudi? Lakini principal akamwambia swala hilo alipo, mtu akifa arudi. Alafu wewe Kaitik, wewe si msomi wewe, umeanza lini kuamini imani potofu? Mwamba akaona sasa hii kesi ishakuwa ngumu tena. Alichoamua ukifanya, akaenda kununua kamera, katega ndani na kuvurugua kila kitu mule ndani. Kisha akaondoka, na alivorudi uwezi amini, akakuta kila kitu kimekaa vizuri, yani kama hamna chochote alichofanya. Wakati kabla kuondoka alivurugua kila kitu pale. Yeye alichoamua kukifanya ni kufuata memori kwenye ile kamera na kuangalia kilichotokea. Sijui ameona nini, ila tunamuona akienda kwa jirani yake na kumuomba chupa 2 za maji aletewe na mtoto wake. Yule mtoto wa jirani akapeleka chupa 2 za maji, na alivyoingia ndani Kaitik akamuomba amuandalie kahawa. Ila kama kawaida binti akahisi kama kuna kitu hivi kimepita nyuma yake. Mwamba akamwangalia kisha akapiga zake mma na kwenda zake chumbani kwake. Kumbe Kaitik alitega kamera mule ndani, akafika moja kwa moja kwenye laptopu yake, na yule binti akawa anamfuata na akaanza kumpetipeti pale. Kaitik muda huo yupo bize kweli, anaangalia kwenye laptopu. Binti ndo kutazama sasa aone Mwamba anaangalia nini. Uwezi amini, si akajiona mwenyewe, kumbe bwana yeye ndo alokuwa anatengeneza mazingira ya mauzauza mule ndani, na sio kwamba mzimu wa Angel umerudi na unamsumbua Kaitik. Baada ya kuona kashastukiwa pale, akawa anarudi nyuma kwa uoga. Kaitik akamuuliza, kwa nini umeamua kufanya haya yote? Binti akaona hapa ndo nimeshaisha mimi, ile kupapasa si akaona gongo. Huyu binti alikuwa ana roho mbaya kinoma. Kaitik anataka kunyanyuka tu, akampiga gongo la kichwa mshikaji akazima pale. Kumbe binti alichonga funguo feki ya kina Kaitik na akawa anaingia ndani bila mtu kujua, na vile vikaratasi vyote yeye ndo alikuwa anaandika, na akajifunza matendo yote ambayo Angel alikuwa anayafanya. Na huyu binti alikuwa na matatizo ya kiakili, na mama yake alikuwa analijua hilo, na ugonjwa wake akipenda kitu atafanya chochote kile mpaka akipate, na mtu ambaye anamchukia yupo tayari kumfanyia chochote kile. Na ameyafanya yote kwa Kaitik kwa sababu alikuwa anampenda. Na binti sasa baada ya kumfunga Kaitik akaanza kumwambia, mimi nilianza kukupenda toka muda mrefu sana, kile kitu ulichokuwa unafanya wewe mimi kilikuwa kinanivutia, mwili wako, wema wako, na nilifanya kila kitu ili uniite Angel. Mwamba kusikia vile akamsukuma, akaona huyu binti vipi, mbona kama kadata. Binti akachukia pale, akaanza kulopoka. Hivi unajua Angel alikufaje? Mimi ndio nilisababisha kifo chake. Maana hiyo siku mvua ilikuwa inanyesha, na binti akamuomba afunge madirisha. Ila cha ajabu sasa alichofanya yule binti, akafunga madirisha na akaenda kuwasha AC na akaweka baridi kweli, na hali ya binti ikaanza kubadilika pale. Na si unajua tena binti yetu huyu jinsi anavyosumbuliwa na matatizo ya baridi, joto tu likishuka chini ya nyuzi 28 basi anazidiwa kinoma. Kwa kile kitendo ambacho yule mtoto yule ama yule binti alikifanya, ilipelekea Angel kufariki pale. Kaitik alivyosikia vile akatoka pale alipofungwa na kumvamia yule binti, ila kabla hajamfikia tu binti, Kaitik alichomwa kisu. Mwamba hoi. Sasa binti alivyoona vile, mara tena aanze kumuonea huruma mshikaji. Kifupi binti akili zake hazikuwa sawa, na Mwamba akamwambia, kama umeweza kumuua Angel, hata mimi naweza kufa vile vile. Sasa wewe utakuwa umepata nini? Binti akasema, kwa sababu wewe unitaki, ni bora wewe ufe. Na akamwambia, kabla sijamuua Angel alikuwa ni mjamzito. Tunatoka hapo tunamuona Mwamba sasa akiwa anahojiwa na polisi, na yule polisi akamuuliza, kwa hiyo ulimuua yule binti? Kaitik akasema, ndiyo, yule hakustahili kuishi, nilichokifanya naona ni sahihi.
Ila yule polisi akamwambia licha ya yote na wewe umekosea na unastahili kuadhibiwa. Kisha yule polisi akaondoka zake pale. Na yule polisi sasa kwenye kwenda kutoa ripoti ya kesi aliyokuwa anafuatilia, maana yeye ndo alikuwa anaisimamia hiyo kesi, akasema ya kwamba yule binti alijua mwenyewe kwa sababu alikuwa na matatizo ya akili na yeye alisababisha mauaji kwa Angel, lakini pia alitaka kumua mpaka Kartik. Kwa hiyo huo ndo ukweli na kesi imefungwa. Kwa namna moja ama nyingine, kwa maelezo yake ni kama vile amemweka Kartik kwenye mikono salama. Huu ndo unakuwa mwisho wa filamu yetu hii nzuri ambayo tumekusogezea moja kwa moja kupitia hapa Swahili Recap. Kama wewe umefika mpaka hapa, tafadhali usiache kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.